naomba utoe mimba eh? Miaka 30 ni mingi sana Martha. Mimi siwezi kutoa mimba naogopa. Martha, eh? Marahaba. Na saizi? Salama. Mimi naitwa Mwalimu Ali. Ah, Mwalimu Ali. Nimekuja huyu ana matatizo kidogo shuleni. Sasa nimeambiwa nije nizungumze na wazazi wake. Ah, karibu ndani. Martha, ndani. Mwalimu, karibu sana mwalimu. Ah. Karibu sana mwalimu. Mwalimu.